taarifa nyingine humu nchini, aliyekuwa waziri wa masuala ya kigeni ya Marekani Madeleine Albright amesema viongozi waliochaguliwa wanafaa kuzingatia demokrasia. Akizungumza alipozuru soko la Toi hapa Nairobi, Albright ambaye pia ni mwenyekiti wa tume ya sheria kukabiliana na umaskini alishauriwa kwa viongozi wa kisiasa humu nchini kuwapa maskini haki za kumiliki mashamba na kuboresha hali zao za kiuchumi. Matamshi yake yanajiri wakati ambapo kuna madai ya watu fulani kujaribu kunyakua ardhi katika soko hilo. Kama masoko mengine yanauza bidhaa za mitumba, soko la Toi hupata wanunuzi wa kila aina. Hileo wanunuzi na wauzaji hawakuamini macho yao, kwani alikuwa waziri wa masuala ya kigeni nchini Marekani Dr. Madeleine Albright alikuwa hapa kutembelea soko hili. Mavazi yake alieleza wazi kwamba alikuwa tayari kwa ziara yake, akiandamana na kaimu waziri wa ardhi Kibera Toi Market na mbunge wa eneo hilo Beth Mugo. Albright alikabiliana na vichochoro vya soko hilo bila wasiwasi. Na baada ya kujionea vile hali ilivyo, what we decided was that we had to come and talk to real people about what the issues of land tenure were and security, what they were about. And I would like to say that we are going to use the Toi Market and all of you as a case study so that we can see what we can do. I believe in democracy, but democracy has to deliver. That's what it's about. And if they collect taxes, then they have to provide services. And so elections are not enough. Na kwa niaba ya takriban wauzaji 3,000 wanaohofia kufurushwa kutoka kwa ardhi hiyo, 2001, we realized that only our market had been grabbed by private individuals, and it's very sad to report that when we are doing our survey, we realized that 22 of the names that were located in the Toi Market land are actually employees of the Ministry of Lands. There was grabbing, we shall not accept grabbing. You must hear. If there was grabbing, we shall not accept grabbing. Sylvia Chebet, Citizen Nipashe.